Assalamu alaikum, habari, welcome back to my channel, Ziada's Kitchen. Habari zenu wapenzi, wazima wote, habari za siku, habari za kupotea, habari za kazi, poleni kwa majukumu. Leo ningependa tu kuwaonyesha nimefanya samaki, nasema nimekaanga samaki lakini baada ya kupotea kwa muda mrefu sana. Unaona kwa sasa hivi wapenzi wangu, nimerudi tena, niko online. So naomba support zenu, msikose kusubscribe, kucomment, like na kushare. Nimewamisi sana kwenye comment pale, tukiwa tunaongea, tunashauriana vitu vingi, tunabadilishana mawazo, naona nakuwa na enjoy sana. So nimewamisi sana sana sana. Naomba tuwe pamoja. Leo nimerudi, kuanzia leo, kuanzia sasa video nitaposti kwa wiki mara mbili inshallah biidhnillah. Lakini mambo zenu vipi, mko poa? Basi leo nimependa tu okay. Kwa hiyo tu napenda kuambia rasmi wapenzi wangu nimerudi. So naomba support zenu. Don't forget to subscribe, ku like, comment na share. Ili wengine pia waweze kufaidika. Na usikose kubonyeza kengele hiyo ama kugusa wanasema ili uweze kupata masomo yangu nitakapoposti kwa wakati. Asante sana, nawatakia siku njema. Nawapendeni wote. Yalo, bye. Mchana mwema. Samaki hawa.